ni watu wakubwa sana mtume wetu Muhammad amesema ana wakati ya yatim kahataini fil jannah wataonesha vidole hivi viwili mimi na atakayesaidia watu yatima tutakuwa sote peponi bega kwa bega na mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba kwa sababu sasa kulipa msaidi gavana ataona ni njema mtume naibu wa gavana na sasa Raila Amolo Odinga yuko hapa baba idara wa kumina happy birthday mwenye anaomba sana mama Raila Odinga ambaye ndiye mpenzi wake bwana Raila Amolo Odinga karibu sana your excellency katika siku hii ya leo shehi kwa wakati unaofaa haya kea ndani ya mji wa Malindi hususan akiisherehe ni seneta wa Kilifi ambaye huwa anapiga kambi katika lile bunge la sele la kitaifa kwa tafadhali simameni watoto kwa wingi wa taifa Mheshimiwa Flora, senators wote ambao wako hapa, wabunge wote ambao wako hapa, MCAs na nini na watambua bila nini maisha inakuwa ngumu ya wabunge, viongozi wote wa dini, wa chama cha kwa sababu leo ni siku ya baraka kubwa. Leo ni birthday ya baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka nichukue fursa hii. Jambo la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunajua kwamba Kenya ni kubwa sana. Lakini sisi watu wa Malindi tumepata baraka ya kuweza kumhost baba katika siku yake ya kuzaliwa. Ama hakika mimi kama kiongozi baba nataka nikwambie niko na furaha kwa niaba ya watu wa Malindi na tunaomba na kukukaribisha zaidi na zaidi na zaidi hapa Malindi.